Mambo vipi? Hii ni Sota Mamlaka kutokea Moli Online TV, and today ndani ya M Updates bwana Mwijaku bado anaendelea kumshambulia Diamond Platinum. Yes, baada Diamond kuachia video akiwa anaimba live, yes, Mwijaku anaweza kuzungumza kwamba Diamond anafanya sound effect. Yes, akuishia kuongea tu. Leo tumemwona akiwa nyumbani kwake. Yes, aliweza kuunganisha mziki pale, akiwa na mic pia, akiwa anaimba, anatuonyesha the way Diamond Platinum alivyotumia sound effect, na huko akiachia ujumbe akimwambia kaka, onyesha uwezo, usituongopee. Yes, Diamond baada ya kufanya kile kitu, Mwijaku ameweza kumwataki mno. Yaani Mwijaku anamwataki sana Diamond akimwambia kwamba hizo ni kazi za King Kiba. Yes, hizo ni shughuli za King tu. Kama unataka kuimba live, imba live, usiweke sound effect, usiweke nini. Chukua mic, imba tusikie. Kwani unaweka sound effect? Basi Mwijaku ameendeleza swala lake la kumwataki sana Diamond kinoma noma, akimwambia kwamba swala la live kaka, mwachie King Kiba na dunia yake. Wakina Alakero walishanyosha mikono. Wewe ukitaka kushindana na King utashindwa. Umwangalie Mwijaku the way alivyounganisha sound effect, akawa anaimba kama Diamond, akisema kwamba Diamond hapa ametupiga, sio uwezo wake. Basi hii ni M Update kutokea hapa Moli Online TV. Sasa cha muhimu wewe usisahau kusubscribe, kulike na comment. Hii ni Sota Mamlaka. Challenge inamuonyesha kwa Mwambino, yes, anatumia sound effect, na sisi tunamuonyesha kwa sound effect inafanya kazi. Twende hiyo. Pesa kucha kidogo, pesa kucha kidogo, nasi kama kitai mama yake. Pesa kucha kidogo, pesa kucha kidogo yake. Asu, pesa ingekuwa ngo, ningekuwa zima, wenayo hadi milele. Nihurumie asu wangu, indapo mimi nimekukosea. Kazi kama kitai mama yako. Pesa kiche kidogo, pesa kiche katika mama. Anainama na kushika mgongo, inama na kushika mgongo, anainama na kushika. Pesa ingekuwa nguo, ningekuwa zima paka milele. Haya, kuna mtu anashindwa kuweka sound effect kama hiyo? Kuna mtu anashindwa? Tupumzishe mdogo wangu, tupumzishe. Imba live, imba live. Nasikina kitai mama yake. Pesa kuna kidogo, pesa kuja kitika nina. Alainama na mchunga mgongo, ayayaya. Alainama na kushika mgongo, go. Kucha kidogo, pesa kucha kidogo yake.